jambazi. Shonekana kwa kukuti upo na leda yako. Vishal and Shekhar. Get on the train, baby. Ah! Wewe unaniita shaukano vingite. Unanichukua ile langu binamu. Utaongea leo kiindi. Ongea kiindi. Asante brother. Ongea kiindi. Muje mafuka tu. Muje mafuka ndo nini? Muje bachalunga. Nikwenda na zato hapo nifanye ongea kiindi, si ndio hivyo? Uje na hizi ndege cholunga. Sasa umeingia chote kiki. Sasa leo utaimba. Mje hapo kato manake sina nini? Imba! Na tutaka uimbe. Na imba. Nani uko uimbe? Nani uko uimbe? Unajua mimi sharukani na vingunguti mwanangu. Nani uko uimbe? Naniumiza ujue. Naniumiza ujue mimi sharukani, ujue mimi sharukani wa gongo ujue. Imba. Imba na imba. Oh, nahi hume. Mei bachale. Ana jonga.